kupitia sheria ya takwimu, ofisi ya taifa ya takwimu Tanzania ndiyo inayohusika na ukusanyaji wa takwimu rasmi zote zinazokusanyika nchini Tanzania za kiuchumi na za kijamii. Na takwimu hizi tunawaelekeza watu namna ya kuzitumia, hasa kwa watunga sera, kwa ajili ya mipango mbalimbali ya programu mbalimbali nchini Tanzania. Takwimu ndio uso na ndio jicho la mipango yote. Huwezi kufanya maamuzi sahihi, huwezi kufanya maamuzi yenye malengo sahihi bila kutumia takwimu sahihi. Hapa takwimu zote unaweza kuzipata. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote waweze kufika katika banda letu hili, waweze kupata kufahamu takwimu mbalimbali, na pia tunaweza kuonesha taarifa mbalimbali ambazo ofisi ya taifa takwimu imeziandaa kwa ajili yao. Asante sana. Kwanza, kama unavyofahamu, mwaka 2022 serikali ilifanya sensa ya watu na makazi. Hapa Mtanzania akifika anaweza kupata takwimu za sensa ya watu na makazi kwa eneo lile analoishi, hali kadhalika atapata takwimu za majengo na anwani za makazi ya maeneo ambayo yeye anaweza kuishi. Kuna mtu anataka kufanya biashara. Sasa ili uweze kufanya biashara, angalau ukiweza kujua hii Geita kata zake zikoje, wana vijiji vina idadi ya watu wangapi, kwa ni wapi naweza nikaweka biashara yangu nikapata mzunguko na mwitikio wa wateja wengi kwa pamoja. Kwa takwimu hizo ziko hapa. Kuna takwimu zipo kwa majimbo. Ukitaka kufahamu okay, jimbo hili na jimbo hili kuna watu wa idadi ya kiasi gani utapata. Unafanya biashara yako, unataka kujua kuna wanawake wangapi, kuna wanaume wangapi, kuna idadi ya watoto kiasi gani, kuna vijana kiasi gani. Unataka kuwekeza shule, unataka kujenga hoteli, unataka kufanya biashara yoyote ile, basi ukifika hapo unaweza ukafahamu. Hata ukitaka kufanya biashara usafirishaji, kujua point A na point B, wapi kuna watu wengi, wapi hakuna watu wengi, ili angalau ukiwekeza kwenye usafiri unajua unaweza kuwatoa watu eneo moja kupeleka watu eneo lingine. Takwimu hizi zote ziko hapa na unaweza ukazipata. Na pia tunawaelekeza watu namna ya kuweza kuzipata takwimu hizi kwa njia ya kidijitali, kwa sababu unaweza kuzipata kwenye tovuti ya www.nbs.go.tz, lakini hali kadhalika unaweza ukazipata hata kwenye simu yako ya mkononi, ile tunasema almaarufu kiswaswaru, vile visimu vidogo. Ukipiga tu *152*000 ukienda kwenye ajira na utambuzi, kule utazipata takwimu kwa eneo lako, popote pale ulipo takwimu zile utazipata. Yeah. Kwa majina naitwa John Ngenda, ni mkazi wa Geita lakini pia ni mjasiriamali. Nimetembelea maonyesho haya lakini nikabahatika kutembelea katika banda hili la takwimu na rekodi juu ya sensa na makazi, si ndivyo? Nimeweza kujifunza kitu kimoja, kwa sababu ndani ya maisha yangu nilikuwa najiuliza kama sensa leo imepita kwa mara ya kwanza, mwaka ujao itakuwaje? Kwa sababu sensa inakuja baada ya miaka 10, lakini nashukuru muhusika hapa na mwelekezaji ameweza kunieleza vizuri, nimeweza kuelewa kwa undani zaidi. Kwa nimepata elimu nzuri juu ya takwimu na takwimu mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Hilo nashukuru kwa hilo. Naitwa John Ngenda, ni mjasiriamali lakini pia ni mchimbaji. Mimi Swabri Ibrahim, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Geita kutokea kundi la vijana. Nimefika hapa ofisi ya takwimu kuelewa na juu ya ufafanuzi wa takwimu inavyoendeshwa katika ofisi ya takwimu ya mkoa, ambapo katika maonyesho ya saba ya teknolojia ya madini, moja katika faida niliyopata ni namna ya kupata idadi ya watu kuanzia kwenye kaya, mtaa, kata, wilaya na mkoa. Kama mnakumbuka, nchi yetu ilipata, tulifanikiwa kupata idadi ya watu kupitia sensa ya watu na makazi. Nilipofika ofisi ya takwimu, nimeeleweshwa namna watu walivyo, idadi ya watu, faida yake, na lengo la takwimu inaisaidia serikali kupeleka huduma za maendeleo kama afya, maji, elimu, barabara. Hivyo nawashauri wananchi wenzangu wa halmashauri ya mji wa Geita na wilaya ya Geita kufika hapa kuja kuelewa ni nini serikali ya awamu ya sita wanaweza kutoa huduma kwa wananchi, hata katika kuja kupata maelezo kama niliyopata. Lakini hata elimu niliyotoa hapa itakuwa ni chachu kwa wengine juu ya kuwasaidia juu ya kufahamu umuhimu wa takwimu. Ukizisoma takwimu hizi ziko kila mikoa, kwa maana mkoa Geita, Kagera, Dodoma ni nchi nzima. Lakini takwimu hizi zinaonyesha hata shughuli za kiuchumi kila mkoa. Kwa mfano mkoa wetu wa Geita tunazo shughuli za kimadini, lakini ukienda mkoa kama Kilimanjaro utakuta wanazo shughuli nyingine labda za kilimo cha kahawa na kadhalika. Kwa hiyo takwimu hizi zinaonyesha uhalisia wa nchi nzima, hivyo niko tayari kuwashauri vijana wenzangu waje wapate elimu hii kama niliyopata,
kwa manufaa yao. Na niwashukuru sana viongozi wenzangu kwa kunipatia hivi vitabu, niwaahidi nitavisoma na nitakuwa barozi mzuri wa kuelezea mafanikio ya nchi yetu. Asanteni sana.